Ndugu mtazamaji wa Almas TV, unapoambiwa za mwizi na 40 ndio imemkuta fundi manyumba aka baba Levo, baada ya kwenda kufanya show Kigoma ambapo ni kwao kabisa, na kujikuta amepata watu ambao wanahesabika. Yeye anawaita wanahesabika, maana ukimuuliza yeye atakwambia wanahesabika kwa upande wake yeye. Kwa mfano pale Harmonize alikuwa akipata fans wachache kwenye show zake, alikuwa anasema wanahesabika. Sasa na yeye leo ndio amemkuta hayo, ukiangalia hapo wanahesabika kabisa yani. Sasa sijui ataongea nini, ila ile ni funzo kwake, kwa sababu inatakiwa ajue kwamba ndivyo biashara ilivyo, na mtu akipata kama hivi sio kumcheka, ila kwa sababu ndio mwanzo ndio umpe moyo. Unapompa moyo ndipo anaweza kutoa kazi nzuri zaidi, na ndipo hata kwenye show anapata watu wengi, kwa sababu ili uweze kupata watu wengi lazima uwe na kazi ambazo zilizokuwa nzuri na bora. Huwezi kuniambia kwamba una kazi kali kabisa alafu ukaenda Kigoma watu wakashinda kutokea. Tuseme kama Mario labda aende Kigoma, unafeel vibe yake itakuwa ni aina gani? Sasa na hata baba Levo ni hivyo, mtu anapopata watu wachache katika show asimvunje moyo, amtie moyo ili aweze kutoa kazi kali, ili aweze kupata fans katika show yake. Hebu angalia mwenyewe hapa, umeona unavorukaruka hapo, umeona mashabiki walivyo, yaani unahesabu kabisa, unaweza kwa sababu 1, 2, 3. Sasa fundi manyumba hapo kashikwa, hana ujanja, umeona mwenyewe anavotembea hapo. Ala, sijui atapokutana kina mmoja wako atamwambiaje. Sasa mimi sitaki kuongea sana, ndugu mtazamaji. Nataka ni kuachie mwenyewe utazame show inavyoendelea hapa baba Levo. Usahau subscribe katika channel yangu Almas TV, ulike na kushare. Endelea hapo, sikiliza ni kuache mwenye hapo. Embo na show ilivyokuwa hapo. Adabu chapa. Wanangu kaitoni mapo vipi? Kasema vojo vojo vojo. Avojo vojo vojo. Okay DJ, drop it. Adabu chapa. Wanangu kaitoni mapo vipi? Kasema vojo vojo vojo. Avojo vojo vojo. Okay DJ, drop it. Adabu chapa. Wanangu kaitoni mapo vipi? Kasema vojo vojo.